dume, juzi ulikuja nyumbani kwa kelele, kwa hasira sana. Hivi tena umenifuata, unatafuta nini? Sauda. Mbona kunambia kuhusu Sauda, wakati unajua fika kilicho mkuta? Sina cha kueleza dume, zaidi ya hicho ndicho kwambia. Abu, tafadhali nieleze kilicho mkuta Sauda. Abu, simekuuliza swali? Dume, Sauda nilishia kumpenda. Hivyo basi, sikuwa na jinsi. Nikaenda kwa mganga, akanishauri nimpelekee nywele ya Sauda. Lakini wakati wa kufanya kitendo hicho, nilishia kumtamani na kumbaka. Niliogopa huwa angekwambia na nikamuua. Abu, ulimuua? Alikukosea nini? Alikukosea nini? Baadaye Sauda alishia kuniwinda kila siku. Ila nilipata msaada kwa mganga. Sitaki kuamini. Sitaki kuamini. Kwa mambo ndani wangu, ndugu yangu, rafiki yangu. Umenifanyia hivi. Nilikukosea nini Abu? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Nisamehe sana Duma. Zaga bamba! Zuhura, Zuhura, Kitema, Nijina, Nijina, Uyopeo, baada kubahada kumatema, lakini ya kinyama, katika sati mkufu. Natulia, tulia, kumusaidia, usiwe na hofu. Ivo bas, acha nikapacha mkapambana na huyo mkapambana. Isiaka, kisa chako ni cha kusikitisha sana. Mungu akufanyie wepesi kakaangu. Mtu kumwendea rafiki kinyume kwa sababu ya mapenzi inauma sana.
Zura anateseka Masika. Aliniambia anataka kulipiza unyama aliofanyiwa. Ila kuna kitu kinamzuia. Tumuombe kwa Mungu. Asanteni tena sana kwa msaada wenu. Ila nitakuwa naja mara kwa mara kuwatembelea. Siku zote ishara ya dhambi ni mauti. Isiaka, uko huru sasa. Lakini kuna jambo nataka kulitekeleza. Kwa Irini. Zura, umekuwa kama dadangu. Na leo nataka kuniondokea. Nimekuzoea. Sasa nitabaki na nani? Na unajua familia yangu ilinitelekeza. Natamani ningekuwa na wewe. Natamani ningekuwa na mimi yote. Natamani sana. Lakini siwezi. Kwaheri. Kwaheri Masika. Isiaka. Naomba mtunze sana Masika. Mbaki kwa amani. Dume, usihuzunike sana. Utapatwa na mawazo. Kila kitu kipo sawa. Sasa haki imetendeka. Haki imetendeka. Ndio, imetendeka. Imetendeka, imetendeka. Sauda, nimekupoteza Sauda. Nitakupata wapi Sauda? Hata walipokuficha sipajui. Angalau nije nikuone kwa mara ya mwisho Sauda. Sauda. Nakwambia Mungu akulinde Dume. Hicho ndicho kilichokuwa kibarua changu. Kwaheri.